Hii ni suala ambalo kwanza linahusiana na suala ya kiakida. Nilipoona unwani hii nikaona alhamdulillah ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni akida, ambayo akida ndio msingi wa Muislamu. Akida ndio nguzo ya imani. Tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. اليوم الآخر واليوم الآخر siku ya kiyama. Siku ya kiyama ndio Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza. Siku ya kiyama ndio Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza. Atatuuliza kila kitu. Atatuuliza mpaka yale ya siri ambao uliyafanya kwa siri, hakuna anayejua. Yauma tubla sarair, siri zilizofichika za ndani, hukutaka mtu yote ajue. Yauma tubla sarair, siri zitatoka, watu watafedheheka, aibu itatanda, nyuso zitainama chini. Haya kiasi ya kuwa ile siri inapotoka, ukimwona mama yako, ukimwona babako, kama vile duniani utakavyokuwa na haya. Na yauma alqiyama, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa fasilatihi allati tuwihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi. Kila mtu atamkimbia mwenzake. Ima ni dhulma alimfanyia kwa siri, au ni dhambi alifanya zikajulikana. Sasa tubla sarair. Swala hili kaliona ni swala nzuri la kiakida, nao ni swala la je, Allahu jalla jalaluhu atatuuliza? Na kuna aya nyingine yasema Allahu haulizi, kwa sababu katika swala hili la kiakida Mwenyezi Mungu atatuuliza. Na wengine wasema la, Mwenyezi Mungu haulizi mtu, hakuna masuala huko. Lakini tukijua hizi aya vizuri, baina ya kuulizwa na Allahu jalla jalaluhu, kwa naam katika akida ya Muislam afahamu ya kuwa yeye atakwenda kuulizwa, atasimamishwa na kitabu chake kwa mkono wa kulia au kwa mkono wa kushoto. Soma kitabu chako, hii umefanya, hii hujafanya, utaulizwa kila kitu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Taona tu, tatizama na utaulizwa. Sasa katika masuala haya ya kiakida, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu anasema tutawauliza. Tutauliza manabii, kisha tutawauliza wenye kufuata wale manabii. Kila mmoja ataulizwa, nabii ufanya kazi yako? Nimefanya. Haya, wafuasi wa manabii, umefanya kazi yenu? Naam, tumefanya. Ikiwa manabii wataulizwa, wewe ni nani? Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu anasema fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu atakuuliza, na ni aya nyingi sana. Kwa sababu ya wakati nimesoma hiyo aya moja iwe inatosheleza. Thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im. Hii ni aya ya ithbat kwa watu watakwenda kuulizwa na Allah jalla jalaluhu. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Kitabu kina nini hichi? Hichi kitabu changu kina nini? Kabira, dhambi kubwa, saghira, ndogo, ahsa, zote ziko ndani. La hawla wala quwwata illa billah. Hata yale aliyofanya kwa siri, hata yale aliyofanya mitandaoni, hata yale zile ambao nimezipost, zote ziko. Lakini
kuthibitisha hayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahusisha vijana na akihusisha umma kuwa suala la hadithi la kuulizwa watu lipo, na lazima mtu awe na itikad يوم القيامه atakwenda kuulizwa. Na ukiwa utaulizwa na ukiwa una itikadi kama hiyo ya kuulizwa, ni kama vile unavyo na imani katika end of the semester kuna exams. Hutalala kwa sababu kuna exams, lazima utasoma kwa sababu exams ni questions. Basi vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema utaulizwa umri wako, ilmu yako, na mali yako, na ujana wako, na vile vile mwili wako. Utaulizwa tu. Hii ni ithbati ya kuwa watu wataulizwa. Lakini kuna aya moja au mbili zinasema watu haulizwi. Honda mali, kifo chaja, hakuna kuulizwa. Watu wakafahamu imani hiyo kwa hakuna suala la kuulizwa, ima wewe motoni au peponi, lakini suala la kuulizwa hamna. Dalili wakachukua ile aya ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema fa yawma idhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Ala hakuna mtu la yusalu an dhanbihi, hakuna mtu ataulizwa dhambi zake. Insun wala jan, wanadamu wala majini. Fabi ayi alai rabbikuma tukaththiban. Asema hakuna suala la kuulizwa. Tutaweka vipi baina aya hile na aya hii ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema tutawauliza, na aya nyingine anasema la yusalu? Wallahi yule ambaye anashika hii aya fa yawma idhin la yusalu an dhanbihi insun wala jannun, anatakiwa awe na imani na itikadi kwa aya hii inathibitisha swali. La yusalu an dhanbihi, hii aya inathibitisha swali. Dhahiri yake haithibitishi swali, lakini maana yake ni swali. Kuwa Allahu Jalla Jalaluhu kwa ilmu yake anajua hali zako na vitendo zako na maneno yako vya siri na vya dhahiri. Utaulizwa dhambi zako. Amma tafasil zile ndogo ndogo Allah subhanahu wa ta'ala anajua, na kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajua, na kila mmoja atakuwa ana alama, huyu ni wa peponi, huyu ni wa motoni. Miongoni mwa alama simahum fi wujuhihim min athari sujud, huyu ni wa motoni na huyu ni wa peponi. Yawma taswaddu wujuhum wa tabyaddu wujuhum nuruhum yas'a baina aydihim wa imanihim. Sasa wale ambao wana nur, wale ambao wana alama za sijda, wale nyuso zao nyeusi kwa sababu ya dhambi, wale ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anawajua hali zao na tayari washahukumiwa kwamba hawa ni watu wa motoni, la yusalu an dhanbihim. Mwenyezi Mungu amuulize Firauna, amuulize Abi Lahab, na ilhali anajua amefariki katika masala ya dhambi na kufuru na shirki. Sasa yule ambaye anasema la yusalu an dhanbihi ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua makubwa na madogo. Lakini hikma ya kuulizwa ni nini? Hikma ya kuulizwa ni kuwa Allahu Jalla Jalaluhu anataka ukanushe, na unapokanusha utaulizwa. Ukiulizwa utafedheheka, utaaibishwa. La kubwa zaidi katika kuulizwa ndio mtu atajulikana wa peponi au ni wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna sam'a, hakika masikilizi, wal basara, na maono unayoyaona macho yako, wal fuada, na moyo wako, yale ambayo unawaza na itikadi chafu ulionayo na imani mbaya na potofu na unafiki ulionao katika moyo wako, kullun ulaika kana anhu mas'ula,
yote utakwenda kuulizwa. Ulioyaona na ulioyatizama, ulioyasema na ukayasikia na watu wakayasikia, mas'ulan, utakwenda kuulizwa. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Watoto wetu vijana na banati, katika maendeleo ya mwanadamu ya sasa mpaka يوم القيامة zilizotabiriwa na Allahu jalla jalaluhu kwa mwanadamu ni bora, na mwanadamu allama al-insana ma lam ya'lam. Mwanadamu ametafawuq, amewashinda viumbe vingine katika vitu viwili. Baada allama al-insana ma lam ya'lam, kitu cha kwanza ni wasilatu tawasul, njia za communications. Mwanadamu yuko mbali sana, na mwanadamu ameendelea na amepiga hatua kushinda viumbe vingi ambavyo tunavijua, viumbe vingi ambavyo tunavifahamu, na kusudia mawasiliano ya usafiri bahari na bara na angani, mpaka ndani ya maji, mpaka sayari. Mawasiliano ya mtu mbali anaweza kumpigia mwenzake simu, message, akamtumia pesa kwa njia rahisi na akaweza kusaidiana. Hiyo ndio moja katika njia ambazo wanadamu wamepiga hatua, na ndio njia ambayo kubwa zaidi. Njia ya pili ya maendeleo ya mafanikio ya mwanadamu ni masuala ya matibabu. Lakini leo tunazungumzia njia moja peke yake, ambayo ni njia ya mawasiliano. Njia hii ya mawasiliano ni njia ambayo imefanya aliyoko mbali kwa karibu. Muda wa mawasiliano umekuwa umepesi. Zamani mtu anafikiria na alikuwa anawaza, nataka nitume barua Amerika, itachukua wiki moja. Kisha baada yake unakuta kuna mtu ambaye alikuwa ni speed sana na anaenda mbio sana, kiasi ya kuwa anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Isra na Mi'raj, buraqi anaweka guu lake mahala ambapo anatizama, anaweka guu lake, ile mguu wake mwisho anaweka, na ni speed ya hali ya juu. Mwanadamu kiasi fulani katika baadhi ya mambo ameweza kufikia speed hiyo. Si yeye hapa na Amerika atachukua hours, hapa na Canada na Australia masawa na masaa. Pia amekata masafa fulani. Zamani yani mtu aseme mimi nasafiri kwa njia bahari kutoka West Africa mpaka Amerika, atachukua mwaka au miezi. Lakini leo alhamdulillah, siku masaa 25 tayari ashafika au zaidi. Lakini kuna njia zingine za mawasiliano ya haraka, ni kama mawasiliano ambayo mtu anabonyeza message yake pap, baada sekunde 2 aliyoko Canada na Australia ashapata message yako. Ni njia za kiajabu za mawasiliano. Mtu anataka kutoa visa, yeye yuko nchi nyingine, anaambiwa tuma document zako, pap anatuma, saa ile zinakwenda zinaprintiwa na zinakwisha maneno. Hali kadhalika pesa na mawasiliano mengine. Mtu yuko mbali na yeye yuko Afrika, yule aliyoko mbali masafa anaweza kumsomesha aliyoko Afrika, na Afrika akamsikia moja kwa moja. Si tembelecho leo mtu anaona World Cup, anaona Europe League, African Champions na League kadha kadha, anaziona live. Unaona haji live, unaona Masjid al-Haram live. Mawasiliano yamekuwa ya haraka. Moja katika maendeleo haya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimnuamisha mwanadamu, allama al-insana
ma lam ya'lam. Katika njia hizi ambazo ni nyingi, Facebook, Twitter, Snapchat, Instagram, WhatsApp, and so on, so on. Hizi ni njia ambazo zimesahilisha mno mawasiliano. Na njia hizi zina kheri. Njia hizi za wepesi wa mawasiliano zina kheri. Na hakuna kitu ambacho hakina kheri. Na hakuna kheri zaidi ya watu kuwasiliana. Lakini katika kheri vile vile kuna shari. Na mara nyingi watu wanahimizwa kuepuka shari na kueneza kheri. Hakika haya mitandao ina kheri. Ikitumiwa inavyotakikana ina kheri kubwa sana. Na kheri hizo zitanufaisha mtu hapa duniani vile vile yaum al-qiyama. Kueneza kheri na maarifa na ujuzi na information, education na knowledge, kubadilisha mawazo ya watu, kueneza kheri, kuonyesha mbinu za uvumbuzi wa mwanadamu katika maisha yake, kueneza utamaduni mzuri, kueneza fikra njema na kuondoa fikra potovu, kutoa rai na kutumia kila fursa katika mambo ya kheri, kwa sababu Waislamu wana haki ya kutumia mitandao. Kuna hadithi moja ambayo maulama wamedhaifisha, na kama mlivyoelezewa, nilipata bahati kusoma Baghdad. Kisha baada yake mwalimu wangu alikuwa ni Msiria, kitu Abdul Hakim Anisi, na historia hiyo lifikiri labda Muhammad Sagana anaijua. Katika riwaya yake Muhammad Anis rahimahullah, yuko katika Darul Awqaf Imarati hivi sasa, amepokea riwaya kutoka kwa mwalimu wake Mustafa Abu Ghudda ambaye ni muhaddith, hadithi ambao ulamai wengi wamesema ni dhaif. Kisha baadaye akaifuata akaipata katika museum ya Morocco, na hadithi kwake ni sahih. Baadhi ya ulamai wamedhaifisha hadithi hii ambayo inawapa waislamu kutumia kila kitu chenye manufaa. Inawapa waislamu kuweza kufaidika na fursa za knowledge kwa kila kitu ambacho kina faida. Hadithi yenyewe inasema hivi: al-hikmatu dhalatun kullu mu'min fa aynama wajadaha fahuwa haqqu bihi, au kama qala. Hikma ni kitu ambacho Muislamu popote atakapokipata, iwe ni kutoka kwa Muislamu au asikuwa Muislamu, Muislamu wa haqqu biha. Ile hikma Muislamu ana haki nayo. Knowledge na information na maendeleo, Muislamu ni aula zaidi, ana haki zaidi, akiyapata yeye ana haki ya kuitumia. Kwa hivyo ni haki yetu sisi Waislamu kutumia mitandao kwa ajili ya manufaa ya dini yetu na dunia yetu na vizazi vitakavyokuja, kwa sababu umma huu kila watakachokifanya hawatakuwa ni bora ikiwa hawatakuwa na sifa moja peke yake. Sifa yenyewe imetajwa katika Qur'an, ambao inatakikana mtu aitumie mitandao kwa njia hii ya sifa ambayo Allahu jalla jalaluhu ameitaja katika Qur'an: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Muislamu anatakiwa atumie mitandao kwa manufaa yake
na dunia yake na akhira yake, awe na ikhlasi kwa kujitolea, na ndipo atakwenda kupata malipo ya matumizi yake mazuri يوم القيامة. anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, alipomuomba Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, ewe Allah, nijalie nitakapoondoka niache nyuma yangu ruwanza njema na sifa nzuri. Yani baada nishafariki, na hii ndio hatari, kwamba baada ukifariki utakwenda kuulizwa. Ikiwa umeacha khairi, basi ile khairi nyuma yako itatajwa, na alianza kuyasema haya ni Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, alipomwambia Allah jalla jalaluhu, ya Allah waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ewe Allah nijalie mimi na utajo mzuri na dua mzuri kwa wale ambao watakuja baada yangu mimi. Dua hii Allah jalla jalaluhu akaitakabali, na alipoitakabali dua hii alitakabalia kwa kila mtu ambaye anajinasibisha na Nabii Ibrahim. Mayahudi wanasema wao ni kizazi cha Nabii Ibrahim, sawa. Masihi Nasara vile vile wanajinasibisha na Ibrahim, na Waislamu vile vile wanajinasibisha na Ibrahim. Lakini katika haya makundi matatu, Waislamu ndio ambao wanajinasibisha kihakika na dua ya Ibrahim ikakubaliwa kwa Waislamu. Lisana sidqin fil akhirin, maqamu Ibrahim, Safa na Marwa, Muzdalifa, Mina, Arafa. Katika sala ya Muislamu anasema ashhadu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Lisana sidqin fil akhirin, ni sisi peke yetu ndio tunamuenzi Ibrahim alayhi salatu wasalam, na dua yake akimaanisha kuwa pindi nitakapoondoka, ya Allah nijalie nisiwe ni wenye kusahauliwa nisiwe ni mwenye kusahauliwa, bali watu wanikumbuke kwa mema yangu. Wabarik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Idha mata ibn adama inqata'a amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnasi. Vijana, banati, kama mitandao ina mazuri, basi vile vile ina shari, ina maovu ya kijamii, ya kibinafsi. Mtu anakuwa addict, mtu anaji isolate himself or herself na mujtamaa wake, inapunguza mawasiliano na jamaa yake, anawasiliana na watu ambao hata hawako iftiradhia. Lakini yote hayo Muislamu anatakiwa anapotumia atumie kwa njia nzuri, azingatie misingi ya Kiislamu. Isiwe mitandao anapotumia ni kwa sababu ya nyimbo, au ni kwa sababu ya wachezaji, au kusengenya, au vile vile mtu kutenda madhambi kwa siri. Na hakuna kitu ambacho kinachoendelea na hatari kama dhambi za siri katika mitandao. Mtu anaweza kukaa usiku mzima anaona dhambi na anatizama dhambi ambazo haifai, kuona watu wakifanya baadhi ya mambo ambayo si halali, mambo ambayo ya laana, ambayo inaitwa dhunubul khalawiyat, madhambi ya siri. Mtu anaangalia, amezima taa, amejiingiza kwenye blanketi, mtu anafikiri amelala, kumbe ndani ya simu yake anaangalia machafu.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la'alamanna aqwaman, nitakuja kuwajua watu, min ummati ya'tuna yawm al-qiyamah, wanakuja siku ya kiyama, bihasanati, wana mema mengi sana, mfano wa jabali la Tihama. Baadaye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anaifanya zile amali zao habaa manthura, hazina uzito wote, kama jivu la moto. Wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kina nani hao? Akasema ni wale ambao idha khalau bi maharimillah, wakipambana na mambo ya haramu na wao wako kwa siri, hakuna anayewajua, inta hakuha, wanatekeleza. Unapotumia simu yako au mitandao, unatakiwa uwe na imani na akida kwa kila kitu Allahu Jalla Jalaluhu anakuona, anakutizama. Wacha kukuuliza yaum al-qiyama, kwanza anakuona na anakutizama na anakufahamu na anakuelewa. Na unatakiwa uwe na haya na Allahu Jalla Jalaluhu, kwa sababu Allahu anakuona. Ayahsabu al-insanu an lam yarahu ahad, Mwenyezi Mungu akuoni, Mwenyezi Mungu akutizami. Ubudu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mwenyezi Mungu anakuona, anakutizama. Wewe ni mas'ul, wewe ni mas'ul wa mtandao wako na macho yako na akili yako. Nikimaliza, kuna hadithi ya al-akh Muhammad Sagana ameigusia, nao ni kuwa kila ovu, kila baya, kila uasi au kusengenya au kuharibu nyumba za watu au kumharibia mtoto wa watu sifa, kama ni mwanamume au ni msichana wa watu au ni nyumba ya watu au mamake mtu au babake mtu au ni mtu kwa sababu ya chuki zako kumharibia jina lake na sifa zake, ukatangaza maovu bila kuhakikisha habari, ukawaibisha Waislamu au mwanamke ambaye ni Muislamu au kijana ambaye ni Muislamu, au ukajiingiza katika anasa, ukajiposti ukiwa katika hali ambayo hairidhishi, katika hali ambayo dini ya Kiislamu imekataza. Mwanamume akatembea nusu uchi, mwanamke akavaa hijab kisha akavua hijab, akaonyesha yale ambayo haifai kuonekana, ujue Allahu Jalla Jalaluhu anakuona. Utaulizwa neema ya mwili wako, utaulizwa neema ya pesa zako ulitumia, ulieneza shari. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, na vitendo vyako ulivyoanzisha katika mitandao fa khairi au ya shari baada kufa kwako. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala, liyahmilu awzarahum kamilatan, utabeba dhambi zako ulizozieneza katika mitandao kwa ukamilifu yaum al-qiyama. Wa min awzari alladhina, vile vile dhambi za wale ambao yudhillunahum, muliwapoteza, bighairi ilmin, bila ujuzi wote. Ala saa ma yazirun. Hadithi nyingine, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila min ba'dihi, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, kianzisha sunna mbaya, basi utapata dhambi ya sunna zile mpaka dakika ya mwisho. Na kama umeweka mitandaoni, utakwenda kuulizwa sijui miaka mingapi, Twitter, Facebook, Instagram and so on, wataziondoa picha zako. Lakini kuna watu wamefariki, marafiki zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, wanafunzi wenzetu, wameposti vitu vizuri mpaka leo watu wanafaidika. Na kuna watu wameposti vitu vibaya miaka 10 iliyopita mpaka leo watu wanatizama.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya mwisho hizi mbili, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, ukionyesha watu khairi utapata malipo kama waliofanya. Akamwambia Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri ni'am. Vitu vya kuposti viko vingi, ni sadaqatun jariya, bali ni awqaf. Kuna awqaf maanawi na awqafu maanawi na awqafu hissi. Awqafu maanawi ni mtu kuacha mali, kuacha mashamba kwa ajili ya misikiti na kwa ajili ya madrasa, kwa ajili ya umma. Na kuna awqafu nyingine ni ilmu yako ulioacha baada yake, ukaposti tu Qur'an, aya moja umeifahamu, baligh anni wala aya, lakini maa al-asaf shadid, leo wewe ni handsome, leo ni pretty, zuri, una post vitu kwa sababu wewe ni handsome. And then when you get old like me, 50 years, umeanza kuzeeka, ukimwona mjukuu yako, your grandson and your granddaughter, utaanza kuona haya, ilikuwa ni jahiliya. Utasema tu ni ujahilia, na wewe ulizaliwa katika Uislamu. Ulizaliwa katika Uislamu, kalelewa katika Uislamu, hukupitia zama za ujahilia hata moja.